sasa ndio mnizaa kipindi cha mgao wa umeme na maji. Hongera, hongera. Mnizaa wakati ya mjajipara. Kada zara uza atinya kisa. Wanapea na hongera za kiwaki. Tafiki wataniweza. Kanyonyoma fulani kamimai. Ndio nizalia hapa sasa. Najua kabisa kuna mgao wa umeme na maji alafu mnazaa. Ay, zauma laana. Mishindo kununua hata sera. Wazazi hawa na mambo ya kiwaki kweli wanapea na hongera za kiwaki. Aliyetroga alikufa braza Mwaisa. Wewe mdogo wangu ni wana mahindi na mahindi ndio natamani kina wasibue kwa makofi. Watu wanakimbia na teknolojia sisi tunakimbizana na mapepo. Takemea pepo. Sema pepo. Pepo lisituingilie. Simu zizunguzwe pesa ziingie. Watu wapate maokoto. Nasemaje message za maelekezo zitaingia muda wote. Una bunda, una michongo, maelekezo yanaingia kisoka hapa. Wewe Mwaisa kwa mfano vingine sio hata kinazaga madogo chini ya miaka mitano. Sio kina mengi na wewe mdogo wangu. Madogo na wewe. Sisi tumekomaa mdogo wangu. Sema pesa. Pesa zitaingia muda wote. Maokoto yatatokeza. Simu za maelekezo zitaita. Sema ziite. Zungusha simu yako mpesa ingie. Mpesa ingia kwa ameweka namba ya kumtumia mpesa yeye. Wanaferi mdogo wangu. Wana badi sina kitengo. Ningewazibua. We, mnasema zege chakula cha kike. Amijui zege la kinyaki mdogo wangu. Hili ndio zege la Mbeya. Yaani maandalizi yake yenyewe mdogo wangu anatumia ndizi ngumu matoki fulani. Yanakaushwa yale mdogo wangu. Yakisha kauka. Sasa Mwaisa vitungu. Ah, vitungu vya vikosi sasa mdogo wangu. Linamixiwa na sausage fulani hivi. Au inaweza kaa vituli tu vya nyama vikawekwa. Afu linapigwa na maviungo viungo haya. Mahoho banyanya chungu. Hilo zake mdogo wangu afu yai la kienyeji. Huyo kuku wa kienyeji kajitafutia ujue. Alishwa kaindani huyo mdogo wangu. Nyama Mwaisa afu linapigwa kwa wese fulani kakupakwa tu. Alafu linazungushwa yai lile linamwagwa ndio linachanganya na undizi fulani. Wewe endelea kusema zege chakula cha kike. Omba zege la kinyaki mdogo wangu. Ukimaliza sahani mbili niite mbwa nimekaa pale. Alafu mdogo wangu nakula na parachichi na maziwa ya mgando.